que tu sabes, ¿no? Tu madre que es un monstruo. Kwa majina naitwa Nyoka Binzehia na mimi ni mkazi wa hapa Laikipia County. Na wakati huu nataka kusema ya kwamba matarajio yetu katika bunge letu, tunatarajia kwamba wabunge wetu wameona ya kwamba watu wanakataana na mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Na kwa sababu mambo haya ambayo yanaendelea, hatuoni jambo ambalo linafanya Rigathi Gachagua atimuliwe. Maana kama ni mambo ambayo inahusika na pesa, tunataka kusema wale CSS wenye walirudishwa baada ya kupewa nafasi ya kwanza, ile pesa yenye walisema wako naye iliongezeka mara mbili. Ukiangalia katika mambo ya MPs wengine, wanapata mshahara kidogo chini ya milioni moja. Lakini waheshimiwa wengine wapande ya Western wameongea waziwazi wakasema ya kwamba wako na choppers. Of which tumeziona waziwazi. Kwa hivyo wakati wanaona ya kwamba Rigathi Gachagua amefanya bidii na amefanya kazi yake, kila kitu si wizi, ni bidii ya mtu. Kwa hivyo mimi nataka kusema aje, mimi ndiko na wananchi na nakataa mambo ya kupingwa wa deputy president. Na jambo lingine nataka kusema ni ya kwamba hii ticket, wakati tulikuwa tunachagua deputy president, tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili. Na sasa ile jambo lingine, mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao, hao hawaambiwi ni ukabila. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali yetu na president aongee, tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa. Kwa hivyo aongee, na hiyo maneno yangu mimi nasema niko nyuma ya mlima. Na sasa ya kwamba Abasidaroba, mimi ni mkaaji wa Laikipia County. Mimi nataka kuongea kuhusu mjadala ulioko ati kwamba watu wanataka kumungatua deputy president wa Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Mimi nataka kumuongelesha rais. Mtukufu rais, wakati tulikuwa tunafanya campaign, tulikuona kwa live television. Ukasema kwamba wewe wakati ulikuwa deputy president ulipitia wakati mgumu. Na hungependa ukichaguliwa president, deputy wako apitie wakati kama ule ulipitia. Deputy rais, tunakukumbusha. Saa hizi miaka mbili imepita. Tunaona deputy president akipitia mangumu, wewe hata hauongei. Tumeona wabunge wameshikana, walikuja Nyahururu, wakakula pesa, wakawaana pesa, hatujui walikuwa wametoa pesa wapi. Wanasema ati wanataka kumuimpeach Rigathi Gachagua. President, sisi hatukuona Uhuru Kenyatta akifikisha kiwango kwamba ati wewe utakuwa impeached. Ni nini hii imefika kwamba ati wewe utapeana pesa venye tunasikia ati ndio deputy president awe impeached? Swali nataka kukuuliza, Rigathi Gachagua akisema bei ya majani iwekwe juu, amekosea nani? Rigathi Gachagua akisema barabara za Mount Kenya zitengenezwe, amekosea nani? Rigathi Gachagua akisema uwanja ya JKUAT isiuzwe, amekosea nani? Rigathi Gachagua akisema kwamba taksi yenye tunapigwa hii nchi iko juu, amekosea nani? Kila mtu ako na kwenye ametoka.
Rigathi Gachagua ametoka Mount Kenya. Hata wewe kuna mahali umetoka Rift Valley. Excellency, umetumana ati ndio kufanywa public participation. Ukiangalia karatasi ambayo nimeshika hapa, hii karatasi ni photocopy, haina watermark. Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge. Na tunajua kwamba tayari ule lefari ambaye ako bunge alikuwa bias, tuliona speaker wa National Assembly akisema kwamba atampeleka nyumbani Rigathi Gachagua. Tukaona deputy speaker amesema atapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Tukaona wabunge wamesema watapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Kama lefari ako bias, alafu utuletee photocopy. Hii maoni najua haitahesabiwa huko bunge. Tunataka maoni iokotwe. Wacha IBC ikuje ichukue maoni yetu na ikuje na original document. Hatutaki photocopy. Na maoni wacha ichukuliwe. Maoni ichukuliwe at ward level. Tunasema ya kwamba expectation zetu, kwa majina naitwa Jega Francis kutoka Nyahururu, nasema ya kwamba expectation zetu kutoka hapa ni ya kwamba tunataka huu utaratibu uende kwa njia ambayo inafaa, na tunasema hatuna imani na hii njia inatumiwa wabunge, kwa sababu wabunge ndio tayari wamesema wanataka kuimpeach deputy president Gachagua, alafu tunasikia process tena imepelekewa wale wajumbe. Huenda tunajua ya kwamba watahujumu hii procedure, na tunasema ya kwamba sisi mahali tumefika kama Kenya, hatuna imani na wale wabunge ambao walisema deputy president aende. Na tunasema hii process, kama watakutana Jumanne na hao ndio wenye kusema deputy wetu aende, tutakuwa na uhakika gani kama maoni ya Wakenya watapeleka pale? Kwa hivyo sisi hatuna imani na hao wajumbe, na sana sana hatuna imani na wajumbe kutoka Laikipia, wale ambao walikutana wakasema wamekutana kwa niamba ya watu wa Laikipia. Sisi hatukuhusishwa na hiyo, ni maoni yao. Yeah.